YouTube channel, and if you are new, kindly consider subscribing to my YouTube channel at I am Brian Vlogs. So today tuko hapa hivi kisi na tumepata na jamaa mmoja hapa hivi anataka kujua kama ni mwaka anampenda ama anamcheat juu for so long amekuwa akimuignore sometimes akimpigia. So leo tunataka tumpigia at least tujue kweli ama ni aje bro. So maybe kwa majina unaitwa aje? Naitwa Mombasa ndakasa. Mombasa ndio. Aje? Hiyo ndio jina yako ya kwanza kabisa anakutambua nayo ama ndio? Hiyo ndio jina So maybe Asaya anatoka wapi? Asaya kwa Mombasa town. Anasoma huko ama ni job ama ni shughuli zake? So mbona unataka kumsalimia hivi? Una muda utamu? So guys, venye mmesikia huyu jamaa ni kama anasema ni kama ana mdoubt. Pia hiyo dem pia ana mdoubt. Sometimes huwa anasema eti yeye ndiye anamcheat. So tunafanya tunataka tupigie huyu dem tumwambie tuko maeneo ya Mombasa town. Na kuna boy maybe amepeana namba yake hapa hivi, kuna kitu alikuwa na participate na tunataka maybe ajishindie dadi alafu amtaje jina. So guys, acha tuweke namba yake. Google anaweka namba yake. Okay, look, my name is Mombasa. Coast. You are coast and I'm the Mambo. Bari ya Mombasa. Kuna mvua ama ni jua kali? Pia mimi sasa mimi tulikuwa tuna shoot mahali. So ilikuwa ni kama ni show. So tukakutana na jamaa mmoja hapa hivi. Akasema pia yeye anataka kuparticipate kwa hiyo show, at least tunapatiana t-shirt kwa couples. Na pia tunapatiana credits kama hiyo relationship ni pure na teacher confirm. Kama maybe relationship hao watu wawili wako honest. Tunapeana credit pia kwa hiyo mwenye amekuja hapa hivi kuparticipate. So kuna boy mmoja amekuja amesema kuna demu. Tunampenda sana na huyo demu ako hapa hivi Mombasa kwenye tuko. Na Valentine's it's on the way. At least akasema pia yeye anataka ajishindie hiyo t-shirt maybe na hiyo credit, alafu maybe t-shirt anaweza patia mpenzi wake. So sisi kulingana na rules zetu za hii show, mwenye tumepigia simu itabidi amemtaja mwenye maybe kama uko na boyfriend. So huyo boyfriend wake ametupatia namba, ametuambia anakupenda sana, na sisi ikabidi ndio tukonfirm, inabidi dem ajishindie hiyo t-shirt na hiyo credit. So ni dem mwenyewe ndio ajisemea jina, labda amtaje jina huyu boyfriend wake ni nani. Anaitwa Basanjo. So imagine tuko na yeye, hebu confirm, maybe inaweza kuwa ni mtu mwingine. Hebu muongeleshe. Sasa babe. Nataka kujua sasa, nimejua.
So, Sylvia, you maybe pia boy wako hapa hivi amekuwa honest akapeana namba yako akupeana ya mtu mwingine. Maybe unaweza mwambia maneno mawili matamu maybe before we hang up the show. Mwambie tu unampenda kitu yoyote tu. Mwambie tu unampenda mimi. Okay, bye. So guys, when you miss here to check on some of us and your baby, and I've been looking for one adult something. At least I'm quite sure. At least Valentine's and energy bag, at least a surprise with them. So guys, thanks for watching the video. Like, comment and share.